Hello, mambo dada. Annyeong. Habari. Annyeong. Okay, sisi hapa ni watu kutoka na ni flying pen business. Flying pen business ni biashara nzuri kabisa. Ya win-win situation. Yeah. Win-win situation. Hii biashara unamtafuta mtu mmoja, afu yule mtu mmoja tena unamtafuta mtu wake. Akimtafuta mtu wake, yule mtu wake tena analeta 5,500. Kwa hiyo ukileta zile 5,500. Ah, tawi sarang kutu wiso. Tawadiso, tiki sarang kutu. Kukwe sarang kuyo. Chita. Sikia, na maana wewe tuelewa, tusikilize. Sio sister. Tusikilize. Yaani kwamba sisi tunafanya biashara. Ushanelewa. Sisi tunauza vitu kibao. Sisi tuna nini hizi nini zingine zinaitwa hizi? Suspend. Sisi sio suspend. Wewe atakisera suspend kuko sawa wewe. Tikisa da sa business lady kuko sawa wewe. To. Haya ilala wewe. Kada wewe sawa? Wengine wanaonekana hawa ni watu wa nje ya nje. China. So, nani? We are nani? We as the whole body, oh. We are selling SMS. No, SMS. WhatsApp. GB. GB. What are you talking about? I'm not understanding you. What is our English? Sasa. We are a businesswoman. Sorry. Yeah? Red girl. Oh, red girl. Yeah. We are a business woman. Business woman. Oh. We are selling bodies. Oh, what? Selling bodies? Kuko sara where? Kuko sara. Hello. Ah, kumbe mmeelewana. Hakika? Yeah. Hey. How I have my brother need a woman. Kuko sara te? Yeah, woman. Yes. Yeah. Woman case. Chases like engine. Oh, da. Thank you so much. Yes. Snoop Dogg. Yeah. How much? Matatu. Yeah. Una simu ya nani? Ni kama anauliza simu ya macho matatu. Wewe unayo? Macho matatu ni milioni 3, lakini tunakuletea hapa macho au macho. Kurenza. After we learn, then we back you. Zeni acheni ujinga. Yeni mda watu mnanipigisha kelele mkonye mnanyuza saiki. Eh? Nye mnanyuza. Embu tokeni hapa msi changani. Eh? Kumbe anajua Kiswahili huli. Sasa mbona. Kumbe anajua Kiswahili.